mwanamke. Wewe ni mtu wa thamani sana. Mimi ninakuheshimu sana, sana kuliko unavyofikiria. Yamkini umechezewa sana. Yamkini umehangaishwa sana. Yamkini umeabudu sana watu. Mimi ninakuogopa wewe. Wewe si mtu wa kawaida, ni mtu wa Mungu. Mungu kukuleta hapa kuna sababu. Amen. Ya kuja kukutana na Nabii Esther. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo huwa ninaheshimu sana kwamba Mungu aliyekuleta huko hujaambiwa na radio wala gari. Lakini Mungu amekwambia nenda kwa Nabii Esther au rafiki yako. Ninaliheshimu lile neno. Na juu ukifika tu hapa, yani unapona. Hiyo wakati wa ya kwanza ya pili labda hujaona majibu, ndipo unasema ninahitaji counseling. Ninahitaji counseling. Na hiyo counseling ninaifanya mwisho wa mwezi. Kila mwisho wa mwezi nimeitoa hiyo nafasi. Na ndio maana Jumapili watu wakishashuhudia hapa kuna mtu anamwambia wewe nione. Kwa nini namwambia nione? Mtu yule kuna counseling anahitaji ambao nimeshaambiwa hapo huyu anatakiwa kuambiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo yamkini kuna watu mtakuwa nimewakwaza. Usikwazike. Ila heshimu sana nitakacho kufundisha saa hizi. Fuatilia sana maelekezo yaliyoko kule kwa yule mama anaitwa Mama Mzungu. Yuko kwenye ile ofisi ni Bwana amemweka. Amen. Ukifanikiwa kumsikiliza, siku utakuja utamletea zawadi ya kitenge. Amen. Ukifanikiwa kumsikiliza Mama Mzungu, utakuja kumletea hata nyama kilokoto. Amen. Najua malaika mtenda nao kazi Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na jambo la pili, kwa nini huwa sihitaji tuanze kuelezana? Ni kwa nini unaanza kwa umecheka leo, umetaka tu uonane na nabii. Huwa ninataka usichelewe kujibiwa. Amen. Tunaelewana? Amen. Ninajua hapa tuna anointing speed. Tunajibiwa kwa haraka sana. Amen. Mimi nimekuwa siri moja. Kuna dada mmoja alikuwa rafiki yangu. Rafiki yangu kabisa. Wenzio wanakuja wanapokea watoto, hawajawahi pata watoto wanapokea. Yeye hakupokea. Nilipomuuliza Mungu juu yake, kwa nini? Mungu akaniambia nakuzoea. Ni rafiki yako. Kwa unapomwambia huwa hafanyi kazi. Tunaelewana? Amen. Kwa hiyo ili pia nikusaidie ujibiwe haraka, niende mimi na wewe tukakaa mbalimbali kidogo. Amina. Ni heri kidogo. Kanisa. Akasema mbona wengine wanapewa watoto mimi sipewi. Akaacha na kanisa. Na ni rafiki yangu, kwa nimepoteza rafiki. Kumbuka acha na mshirika ni rafiki. Kwa mwanzo nimepoteza rafiki na mshirika. Nimepoteza watu wawili kwa mara moja. Rafiki na mshirika. Mungu yuko kwa hii madhabahu. Ninamjua. Amen. Tena anawatafuta watu wake nao watakao yeye. Uko hapa kwa sababu anakuhitaji. Yes. Uko hapa kwa sababu umejua anaenda kukuponya. Ndio. Ila ikumbuke ile tarehe ya mwisho wa mwezi ninaonana na mtu mmoja mmoja, sasa wewe njoo. Yes. Kuna malaika wa kazi hiyo. Tunapiga story kidogo. Amen. Tunaelewana? Lakini hapa katikati ninakuomba wewe ukija njoo ingia kanisani. Mwambie Mungu nitokee. Najua kuna kitu kwa mtumishi wako ambacho kinahitaji kuja kwangu. Nipatie nyumba yangu, nipatie gari yangu. Nipatie watoto wangu, nipatie ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa thamani sana. Amen. Na pia hautaonewa na wale manabii wa uongo. Hautaonewa, utajua tu. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Utajua kwa kuna tunda la kimungu. Nitalitungua leo hapa lipo. Yes. Kwa yupo umenielewa? Amen. Nashukuru kwa umenielewa. Na Mungu akusaidie. Amen. Kwa hiyo mtu nikikwambia tuonane, jitahidi tuonane. Lakini mimi leo nimefika, jitahidi kusikiza ninachofundisha, fanyia kazi. Amini. Ni kuamini tu, hauna kitu kingine. Amen. Bwana alikuwa akisema na mimi, nimeweka uwezo mkubwa sana ndani yako. Shida kubwa ni watu kuamini, basi. Wakiamini tu, wataona mabadiliko. Ndio maana nimwambia nimetumwa Jumapili kuelekeza macho. Amen. Ndio kazi niliyo tu. Na ukitaka kujua watu tunateseka. Angalia ile siku ninayoona watu, ile nakuwa nimetangaza. Wanakuja watu hata ujua wametoka wapi. Lakini umuone tena kanisani.
Bwanaesa sivyo? Wanakuja watu. Yani mpaka unaishi usiju uheme wapi. Nikasema okay, ndio maana wanachajigi 270. Kwamba yule akishamaliza anaenda kupata supu kidogo. Bwanaesa asifiwe. Lakini si hapa. Tofauti yetu na wao hapa Mungu bado anasema. Amen. Na leo hii siku jitahidi kujifunza neno. Lakini Jumamosi nakuwa na nafasi nzuri ya kukutabiria. Kuna mtu anakuambia mimi nimeacha pia mwezi kwa sababu nabii hajanitabiria. Hata nikiutabiria nisipokupa dawa wewe huponi. Kuna mtu hapa leo atasema nabii hakunitabiria, ataacha. Na kuna wengine wameshaacha. Kuna mtu ameacha anasema tangu nimeenda nabii hajanitabiria. Ukishatabiriwa what next? Unachotakiwa si kufunguliwa? Yes. Cha muhimu ni kufunguliwa. Mimi ndicho ninachodiri nacho. Mimi nadiri na mtu afunguliwe. Amen. Sina kazi nyingine. Kazi kubwa lazima ufunguliwe. Sio makule leo. Yes. Kama unaniamini, hautarudi na tatizo yako. Yes. Hautarudi na shida zako. Ndio. Hautarudi na mateso yako. Yes. Waliokuuliza watalia wao. Yes. Waliokuonea watakuonea wao. Yes. Unachotakiwa ni ufundishwe. Kisha Jumamosi raha sana raha. Wewe ambaye tuna mpango wa kuondoka kanisani kama yule mwenzio, na kuomba kwanza usiondoke, niachie tu Jumamosi hii. Jumamosi wewe mkitaka wote panga foreni hapa, nyie mtanijua vizuri wote, simameni pangeni foreni mpaka nje, nitatabiria mmoja mmoja ndio utanijua mimi na Jesus. Ngao kesho mwambie labda utamjua nabii vizuri. Msimame wote mpange foreni mpaka kule, nitafuta mmoja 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 na kukuambia habari yako. Yes. Lakini pia haisaidii pasipo kufundishwa. Ndio. Ila kwa kuwa niko kwa hiyo ofisi, ofisi ya kinabii. Yes. Mimi Jumapili, Jumamosi nitakuwa nakupa ofa. Yaani ukijisikia tu kama nabii hata kama hajanisimamisha. Si kuna ile fole ninasemaga wewe panga fole ni panga fole. Wewe ukijihoji kwamba nabii mbona hajanisimamisha? Wewe amka tu, weka kwenye fole. Kama ya nini? Nabii mmoja alisimamisha. Na mimi nimetaka leo anitabirie. Weka foreni. Sasa unanielewa? Ka foreni, nitakutabiria. Lakini nikikutabiria Mungu akusaidie kutendea kazi kile umeambiwa. Yes. Wiki hii tuko na mwelekeo wa maji. Mungu amesema nami nielekeze maji. Mimi ni nabii. Musa akiwa na wana wa Israeli walifika mahali wakakuta maji ambayo ni ya mara machungu. Neno linasema Musa alipoundilia Bwana, Bwana akamwambia kata kijiti, dumbukiza kwenye yale maji yatakuwa matamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tena wakawa na kiu, wamekosa maji. Bwana akamwambia sema na huu mwamba, piga na huu mwamba, useme nao tena upige mara hizi mbili. Wale ni wale wenzangu na mimi wanasomaga Biblia moja. Alikosea tu, alifeli kidogo mtihani hapo tu. Unajua wale watu walikuwa nao Musa, ile prophetic ministry jangwani Moses ilikuwa na shida sana. Wale watu walikuwa ni wasumbufu. Kuna vitu walikuwa wanamdai: matango, kitunguu saumu, pilipili hoho, biringanya, pilau. Sasa Musa na alikuwa ajui jinsi, ni kama vile ambavyo mimi nimeshawajua nyinyi vizuri. Nikishakwambia leo hatuonani, hatuonani. Umwone upasuke, utanyoka tu. Amen. Sirudi kumlilia Mungu, Mungu mbona sasa amehama kanisa na wewe ulisema nisimwone? Atakuja tu. Yes. Atafanyaje? Atakuja. Atafanya, Mungu anamtaka. Wewe ngoja nikusaidie, unajua. Debora yuko wapi? Debora uko hapa? Eze. Debora njo. Shangilia Yesu. Ukisema kujua Mungu anawatakaga watu wake. Mungu anataka watu wake. Sawa. Debora, mimi nimeshawahi kukupigia simu mwanangu. Hata message. Please call me, WhatsApp, what's down? Okay. Leo naona nini? Usiku wa leo. Na si tu usiku wa leo. Karibia mara tatu. Lakini sasa nakukumbusha usiku wa leo. Umeona nini? Nime? Nikakwambiaje?
Njoo ni hapa tu. Lakini ile vazi lilikuwa la nabii wake ambaye
Bwana Yesu asifiwe. Ili tufunguliwe chochote kile naweza kutumia madam kinatoka kwa mimi niliyepakwa mafuta. Naweza vua tu hata Israeli nikakwambia vaa. Aki shetani akushiki. Hakushiki kwa watu wako. Yes. Tunaelewana. Lakini fimbo kubwa kila nabii alikuwa na fimbo yake ambayo alisimamia mpaka mwisho. Atatumia fimbo zote. Lakini inafika atatumia vazi. Atatumia fimbo zote inafika atasimama na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja tunamkuta Samuel. Samuel ni nabii ambaye alikuwa anapambana na wachawi ana kwa ana, lakini pia ni nabii ambaye alikuwa akijitokeza kama nabii Esther. Unaponiona leo mimi najitokeza, sijaanza mimi. Wako kina Samuel. Neno linasema Sauli alienda kwa mganga ili kupashiri. Then amroge nabii wake kama wewe ambapo mimi nakuombea hapa. Ukiingiza tu machungi yako, unaenda kwa mganga na majangu ya upako. Ndio najitokeza huko. Yes. Soma. Fanya.